Mjomba. Bwakila. Ukiona kimya hadi saa 4 ufunge mlango usirudi. Unaenda wapi? Tunaenda kutembea siku kuna daladula Ismaili huko. Uko wapi? Klabu. Klabu? Wewe hata miaka 18 hujafikisha, klabu unaenda kufanya nini? Mbona tunaenda gwenzio? Lini umeenda klabu wewe? Jana. Siku zote hizi ninavyokuaga tunaenda kuswali talawe. Tunaenda klabu wenzio. Bwakila, hivi akili zako umeziweka wapi? Klabu. 93.7 EFM Tabora. Wakila. Mjomba. Katika maisha yako kitu gani ambacho unakiogopa sana? Mifuko ya rambo. 88. Wakila. Mimi. Mbona chips ulizozileta zina michanga? Nilikuuliza. Nikuwekee tomato. Ukanijibu nini? Nimekuambia weka kila kitu. Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe ka kila kitu? Sasa ndo uweke mpaka michanga. Tena nimesahau majivu. Nikulete. 92.5 EFM Dodoma. Dodoma. Tabora. Nyomba. Anko. Nadhani sasa umeamini maneno yangu. Yapi? Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga mwezi Simba. Umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini? Pikipiki. 93.7 EFM Tabora. Wakila. Anko. Vipi? Ucha bwana, unachambe ucha toshukuru Mungu. Nini wewe? Kumekucha, tunashukuru Mungu tumeamka na punzi. Wenzetu saizi wamelala hapo mwe. Sasa. Hivi tulokutana naye juzi ulisema nani yako vile? Juzi? Juzi. Tulokutana naye. Wakati tunatoka supermarket. Supermarket juzi tulokutana naye. Yupi huyo? Wakati tunatoka sokoni bwana. Shangazi yule, shangazi yangu. Shangazi yako kivipi? Shangazi yangu kivipi? Nikitoka kuzaliwa mimi anakuja yeye. Baba moja mama moja. Kuzaliwa wewe afu anafuata yeye. Sasa anakuwa mdogo wako huyo. Sasa wewe ulivyokuambia shangazi ulielewaje? Shangazi ni mdogo wa baba yako au dada wa baba yako. Sasa unachojizungusha. Umepata. Bakira. Naam. Mjomba wako kuna hoja ambayo amekwambia. Aka. Hakuna chochote alichokwambia kuhusu habari ya bali labda hivi huku mamako labda hivi. Naam. Kuna nini mbona hakuniambia kitu? Sasa. Una mdogo wako huku. Mdogo wangu? Kivivi? Umepata mdogo wako dume nalo. Meliokota wapi nalo? Kumokota? Mtoto tangu lini akaokota Bwakila? Nisiwe naambia mimi nimeokota habari. Kila. Mjomba kena stani bakwa. Kumbe wewe ni kutumaga maji ya 1000, ile 1000 unabania, alafu unaenda kunchotea maji ya bomba. Basi hivyo kakwambia Abdala Ismaili. Wewe umejuaje kama kanaambia Abdala Ismaili? Siropolopo yule ndo manake siropolopo. Kwa hiyo kweli? Kwa hiyo kweli? Mia moja na 102.9 EFM Kigoma. Kigoma. Stani. Mkude. Nizo nimekula makofi leo. Kwa nini? Simarekani huku bwana kwenye kuzurula zurula. So mimi ni kama hata mapolisi. Kisa nini? Sijui kuzurula, sijui zurulaji, sijui nini. Au sijui sura zetu zinaonekana kabisa tu ama tuombo. Sielewi. Asa nawe kwa nini unazurula zurula nchi za watu? Ikawaje? Wameniuliza swali. Sasa sijui nimejibu sawa. Nilivyojibu nasikia kofi. Afu wameniachia. Swali gani wamekuuliza? Raisi wa Marekani anaitwa nani? Donald Trump. Mama we. Ndio maana kumbe umenitia makofi wapumbavu wale. Ulijibu nani? Potezea bwana. Umejibu nani? Potezea, potezea. Sasa useme umejibu nani? Kumbe ni Tanzania na Marekani rais tofauti. Sasa ulikuwa ujui? Ndio maana nimekuambia pote, potezea. 93.7 EFM Zanzibar. Mkude. Mkude.
Mukile tu. Rafiki yangu nimeona picha yako. Yaani umezidi kuwa bonge hatari. Yeah. Kuwa bonge eh? I say mwili sio mzuri huo. Fanya mazoezi bwana. Kwani unafikiri mazoezi sifanyi? Sasa tatizo nini? Ah, fanya mazoezi sana. Ila mtani kwetu wachawi wengi. Ndio maana sipungui. Sasa wachawi na kupungua vinahusiana nini? Hmm? Yeah. Nafanya mazoezi mchana najikamua we. Usiku wananilisha nyama. Tapungua hapo. Ole Simba, ukipenda niite Chuck Norris na Bruce Lee. Hivi, mbona unamfuatilia sana kwa kila kuliko mtoto wako yule mwingine? Yupi? Yule wake yake. Eh. Wewe, unajua mtoto wa nje yule, watu wa mji yule. Sasa wewe upokaropoka. Mama bwa kila ajege ya kusikie, nitakuja kukata ujue, utasema sina mtoto kweli. Kwa hiyo kama mtoto nje uwezi kumfuatilia? Bwana mfuatilia hata leo, nimetoka kuangalia picha zake kipindi cha udogo wa arobaini. Unamtunza lakini? Kumtunza? Bwana hajawahi kupanda stejini hata siku moja afanya show. Nini? Tamtunza vipi hajawahi kufanya show? Alo. Furu kinyula kama wanavyosemaga wauni huko mjini. Kwema. Kwema wapi bwana? Mimi nimekwama hapa na shida la kitano, tuna msiba. Msiba? Msiba wa nani? Babu yangu amefariki. Babu yako yupi? Babu nilochukua jina lake, babu mzaa baba. Jamani, babu yako mzaa baba, wewe si uniambia amefariki tena miaka miwili nyuma iliyopita. Kumbe nilisha kuchanaga. Hebu acha mambo yako mkude bwana. Yaani unasingizia misiba mpaka unajisahau sasa. Useme tu una shida na hela. Lakini si ndio 40 yake leo ndio 40 sasa. 40 gani sasa? Tunasafirisha 40 yake na uli ndio hatuna bana basi bwana. Wakila. Yes. Tunga sentensi kwa kutumia neno kufa. Kutunga ni sentensi. Yaani utunge sentensi ndani yake kuwe na neno kufa. Kufa ni mtu asiye kabisa. Kesi yada. 93.7 EFM Mtwara. Leana. Nambewa kila. Mea usiku. Sili mota siyo kweli sere. Mota nini? Yani mtu wa ananikaba ili atuwa manguva ananikaba. Jia lafa kwa mshari mkono au fiki. Nikita sauti nasikika kwa mbali. Wewe usiki bado mela ndoto inamaanisha nini? Wakila hiyo dalili ya kifo tu. Kifo? Ah. Nataka kufa. Ndio. Unajua ndoto hii kanihadithia Dula Dar es Salaam. Nini? RIP Dula, rest in peace. Mkostani. Ah, naambia. Ah, nikwambie nini mimi nishachoka kulala peke yangu. Wewe unarudi lini bwana? Ah. Wakila, sinu kwambia narudi very soon. Very soon? Ah. Wewe nae kila safari very soon. Kila unapoenda nikikuliza, oh very soon. Kwa nini siku moja usinichukue mimi kila siku upona huyo tunaye? Ah. Nipona huyo nani sasa? Suyo very soon unezula naye. Kwa nini kwanza usijegede nyumbani nimuone? Shikamo. Maraba, nambie. Naomba hela ya shule. Sasa saa ngapi kwani? Saa 11 na dakika zake sijui. Saa 11 unaenda shule kufuata nini? Mimi nataka niwahi bagia unywe. Bagia? Eh. Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia. Elimu haina mwisho anko. Ila bagia. Bagia mwisho saa 1 na nusu. Kichelewa mza bagia nanto. Baba. Amina na babangu kama wewe. Unanisemaga mimi napata mabuyubuyu shule, manazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa. Uliza. Nafikiri kama mimi kama wewe. 10,000 jumlisha 1,000. Ngapi? Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? 10,011. Sawa, 10,011. Na 10,000 jumlisha 1. Ngapi? 10,000 jumlisha ngapi? 10,000 jumlisha 1. Bakila mbona majibu yanakuja 10,011?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani.